Leo unakuta ulimwengu unavyotueleza, ama hawa watu ambao wenye media za aina mbalimbali, ma TV manini, wanavyoonyesha leo, ukimwangalia, ukiangalia katika TV unakuta wanawake wanavovaa, mwanamke amevaa nguo za kujibana, mwingine amevaa nguo ambazo hazijakamilika nusu nusu, zinaonyesha mwili wake mzima, mwingine unamkuta amevaa nguo kuanzia juu mpaka chini, lakini inaonyesha, ukimwangalia unaona kila kitu ndani, mwingine amevaa nguo ambazo zina mangaro mangaro kiasi kwamba zinavutia watu, na wanakuambia kwamba hivi ndivyo ambavyo mwanamke atakavyopata thamani. Ni tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala alipoongea. Shetani anawaambia kwamba hivi, ukifanya hivi ndio utathaminika kwenye jamii. Tunapofanya vile, ama wanawake wanapofanya vile, wanapata nini ama wanapata faida gani? Tuzungumzie uhalisia ulivyo. Mara nyingi unamkuta mwanamke anapofanya vile huwa anasubiria sifa, na sifa hizo hazitoki kwa wanawake wenzake. Unamkuta mwanamke akimwona mwanamke mwenzake mara nyingi amevaa vibaya, huwa anazungumza, anasema, "Ah, mwangalie huyu ndo kavaa nini? Mbona anatufedhehesha mbele ya watu?" Wanawake wengi mmeshawasikia wakizungumza hivyo. Hata wale ambao dini zao, yani imani zao sio kubwa, wanazungumza maneno hayo hayo. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba ni kinyume na maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea. Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanawake wanapokuwa wanafanya hivi, wanataka kitu kinaitwa appreciation. Yani wanahitaji sifa zitoke hususan upande wa wanaume, kwamba wazungumze kwamba hawa wamependeza, wewe unaonekana vizuri, wasikie maneno kama hayo. Wakisikia maneno kama hayo, wanahisi kwamba ah, na mimi tayari mwili wangu uko vizuri. Kwa hiyo kama mtu hakupi sifa kabla hajaona mwili wako, je, inamaanisha mwili wako una kasoro ya aina yoyote? Na hichi kitu tunataka, nahitaji kitoke katika fikra zetu. Wallahi haya ni maradhi yalikuwa makubwa kabisa, maradhi ambayo yanawasibu wengi katika mama zetu na dada zetu leo. Wanahisi kwamba kuna kitu kimepungua ndani ya maisha yao ikiwa hawajapatiwa sifa ambayo sifa hiyo itakuwa inazungumzia miili yao ilivyo. Hili ni jambo ambalo tulitoe katika vichwa vyetu. Asije mtu akakwambia, bwana wewe mwili wako mbaya, wewe uko hivi na hivi. La, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kila mmoja katika uzuri wake. Asije mtu akaja kukueleza wewe akakwambia, la bwana wewe huonekani vizuri, wewe hauna uzuri wa aina hii, ama huko hivi, ama hukutimia hivi, ama mwili wako haujafanya hivi. La, asije mtu akakueleza hicho, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia huyu mwanadamu kwamba amemuumba katika umbile lilokuwa bora kabisa. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwin. Allah anasema amemuumba huyu mwanadamu katika umbile lilokuwa bora kabisa. Sasa wewe ni nani, ama yule ni nani kukuambia wewe, bwana wewe sio mzuri, wewe huna umbile lilokuwa bora? Allah subhanahu wa ta'ala latuumba, ashatuambia kwamba wewe una umbile bora. Haijalishi uonekano wako, ikiwa huyu ambaye anakutizama sasa hivi, ikiwa yeye anasema wewe sio mzuri kwake, basi wewe ni mzuri kwa wengine. Ikiwa yeye jicho lake anapokuangalia akaona, ah, huyu sio mzuri kwangu, hili sio chaguo langu, wewe ni mzuri kwa wengine, wengine watakupigania. Na ndivyo mambo hali halisi ilivyo. Lakini siku zote tunazichukua zile fikra mbaya. Unamkuta mtu anachukua yale maneno mabaya, negative words, anazichukua, anaziingiza katika kichwa chake na katika moyo wake. Unamkuta mtu amenyongonyea. Leo tunawakuta watu wanatumia mitandao hii ya jamii, social media, wanatumia Instagram, Twitter, wanaingia kwenye Facebook. Wanawake wanafanya nini? Wanaichukua, wanaweka kamera, wanaanza kucheza mbele, wanaonyesha miili yao, ili wanasubiria tu kwamba mtu aandike message kwenye ule mtandao wa jamii. Ah,
we dada ni mzuri sana. Ah, dada leo umekamilika. Dada leo wewe unatutamanisha. Dada leo hivi. Basi akiziona zile message kuisha, tayari moyo wake umefurahi. Anaona kwamba amekamilika. Kumbe hajui kwamba ndio anazidisha maradhi ndani ya moyo wake. Maradhi ambayo yanamzidishia stress. Stress ambayo ndio inakaribisha maradhi aina tofauti katika mwili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuondekane na hichi kiza. Anataka tuonekane na maradhi haya katika vichwa vyetu na moyo wetu. Anataka tutakasike. Anasema vaeni hijab. Vaeni hijab. Allah atakupatieni ulinzi. Allah atakupatieni suluhisho kwenye maisha yenu, mtapata kinga za aina mbalimbali. Maradhi haya yanotokana na akili na mioyo yataondoka kwa sababu ya kuvaa hijab. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuelekea hapo, hakumalizia hapo tu kwa kuambia wanawake kwamba wajistiri katika maisha yao, bali ile stara inaleta stara kwenye jamii nzima. Leo angalia maasi tunayozungumzia, maasi ya zina, maasi ya usengenyaji katika jamii. Moja katika chanzo chake ni pale ambapo wanawake wanaposhindwa kujistiri vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyohitajia wanawake wajistiri. Ni moja katika sababu. Zina inachochewa. Zina haiji hivi hivi, inachochewa kwenye jamii. Shetani anakupatia mawazo, anakupatia maneno katika moyo wako. Lakini maneno yenyewe yale anakupatia, lazima moyo wako kwanza uone kitu. Kwa hiyo wanapopita wanawake ambao hawajajistiri vizuri, wanachimbua katika moyo chimbuko la matamanio. Na hapo ndio fitna inapoanza. Kwa sababu Allah ameumba kwamba kinyume cha mwanamke ni mwanaume. Na Allah ameweka baina ya mwanamke na mwanaume mvuto. Ni kitu ambacho hatuwezi kukikata. Leo ukienda katika jamii zingine zilizokuwa sio za Kiislamu, wanakuambia wanawake sawa sawa na wanaume. Nani alizungumza hivyo? Niambie sehemu gani katika ulimwengu mwanamke amefananishwa sawa sawa na mwanaume? Hata katika hiyo michezo yao ambayo wanaiweka sasa hivi, wanawatofautisha baina ya wanawake na wanaume kwa sababu wanajua kwamba huyu mwanamke kidhati hayuko sawa sana mwanaume. Kimaumbile, kifikra, kikila kitu, asilimia mia moja mwanamke hakufanana na mwanaume. Asilimia mia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka haya ameiweka suala la hijab sio kustiri, kumlinda tu mwanamke na kumzidishia iman na mapenzi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali pia kuilinda jamii. Unapokuwa unajistiri wewe, elewa katika moyo wako, wallahi unafanya amali kubwa katika kuilinda jamii yako ili siingie katika maasi. Wanawake wana sehemu kubwa katika kuilinda jamii yao, kulinda familia zao, kulinda vizazi vyao, sehemu kubwa. Na mojawapo ni hiyo, kwamba wanapokuwa wanajistiri, basi ile stara inakuwa haimaliziki kwao tu, inaenea hata katika jamii. Na ndipo hapo tunapoona kwamba jamii ile Allah Subhanahu wa Ta'ala huilinda, kwa sababu watu wenyewe wanajilinda kutokana na wao wanafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku ndipo ambapo Allah anapozungumzia kwamba hayo ndiyo matendo ya uchamungu. Ni matendo ambayo yameingia katika vitendo vya binadamu. Ni matendo ambayo yameingia katika kuleta faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya binadamu. Mimi nimependa kuligusia hili suala kwa sababu wengi wetu hatuliangalii hili suala kwamba ni sehemu ya maisha na ni la faida kubwa kwenye maisha yetu. Bali tunaliangalia tu, ah bwana mimi nivae tu. Hata kwa upande wa wanaume nao hawaruhusiwi kuvaa nguo ambazo zenye kujibana. Hao wanaume wenyewe hawaruhusiwi kuvaa nguo zenye kujibana, hawaruhusiwi kuvaa nguo ambazo zenye kuonyesha moja kwa moja, hawaruhusiwi hao wanaume. Kwa hiyo hijabu si upande wa wanawake tu, pia upande wa wanaume nao wanahusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nao pia waweke suala la hijab kwenye maisha yao, ikiwepo pia kuweka madda albasar, kuweka macho yao chini.
ili kuyastiri macho yao na kuistiri mioyo yao isije ikaharibika kutokana na lile chimbuko la matamanio ambalo linaweza kujitokeza baada ya wao kuona vitu ambavyo hawapaswi kuviona kwa wakati ule. Na haimaanishi kwamba mtu kuja kukosa furaha kwenye maisha yake. Unaweza ukavaa nguo zako vizuri ukiwepo ndani. Umevaa nguo nzuri ukiwepo na watu ambao unahusika, unaweza kuwa, ambao unaruhusiwa wewe kuwaonyesha mapambo yako. Unaweza ukavaa zote hizo. Mtu anakuambia sasa nguo zangu mimi niziweke wapi? Nguo zako utazivaa. Zipo sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu, unaweza ukazivaa kila aina ya nguo ambayo wewe unahisi ni nzuri, na yule ambaye unamvalia akakupatia sifa nzuri, na wewe ukapata pia kufarijika na zile sifa ambazo zenye kutoka pale, ikawa ni suala la uhalali wala halitosababisha fitna ya aina yoyote. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kufuata amri zake, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kutenda yale ambayo anatuhusia kupitia kwenye Qur'an na kupitia kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.